Hello guys, mambo vipi? Leo mjengoni tumetembelewa na aliyekuwa mshiriki wa BSS maarufu kama Bongo Star Search. Tupiga naye story kibao. Baada ya kutoka kwenye Bongo Star Search hatukumuona tena, hatujamsikia. So kitu tunachotokea kufanya ni kubaki hapo hapo kwa sababu tupiga naye story tofauti tofauti. Mimi naitwa Lizpo. Oh, inakwaje? Hey, kama kawa ni aje? Fresh, uko poa? Oh, kabisa, niko fresh kabisa. Vipi wewe? I'm good. Kwa wale watu ambao hawakufahamu, unaweza kutuambia ni nani? Mimi kwa majina naitwa Rapperton Fire, ni msanii wa kizazi kipya. Tunafanya aina nyingi sana za muziki, si unajua? Yeah, tunafanya rap, tunafanya afro dance, tunafanya afro pop, kila kona tupo yani, si unajua? Okay, ngoja tuongelee kuhusiana na BSS kwa sababu ndo watu wengi walikufahamu kupitia huko. Wazo kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa nakujia mimi sasa nishiriki, maana hili shindano ni la miaka mingi. Kwa nini uliamua kushiriki mwaka jana? Kwanza mwaka jana ilikuwa ni kama mara ya pili mimi nashiriki BSS. Tunajua kwa kawaida iko wasanii, umeona, inabidi kidogo experience some challenges kwa watu wengine. Tunajua kuna wasanii kibao wanaimba wanafanya nini. Kwa hiyo ni my big dream kwamba niwe katika level fulani. Kwa hiyo BSS pia ni platform, umeona? Kwa hiyo nikitumia BSS pia naweza kujisogeza katika hatua fulani hivi. Kwa hiyo mambo kama haya ni kujengeza njia fulani ambayo itaniweka katika position fulani. Ndio maana nikaamua nishiriki Bongo Star Search. Okay, lakini kabla ya hapo, I mean Bongo Star Search ndio imekufanya watu wakujua, si ndio? Baada ya hapo ilivyoisha na wewe ukapotea, wakati kuna wasanii ambao walishashiriki na wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye game. Kwa nini wewe au kufanikiwa kutrend maybe kufanya kazi zako labda kuruka mjini? Wanasema haraka haraka ina baraka, si unajua? Muziki bado ni mrefu sana na una safari ndefu sana, tunasema hivyo. Ukimya wangu basi waga unakujaga na vitu fulani vizuri sana. Kwa hiyo nipo natunga sheria, siku nikiamua kuzuka na zuka. Ni kitambo rafiki yangu, tutakusahau sasa mjini. Amwezi mkanisahau, unajua kazi nzuri, nikiachia kazi nzuri amwezi mkanisahau, mtanikumbuka kila step ambayo nilishaifanya before. Kwa hiyo tungoje vitu vizuri, maana kuna ngoma kibao zipo, tumerekodi ngoma nyingi sana studio. Kuna video tumerecord pia. Kwa hiyo muda ukifika hapa utaweza kuona ngoma kali. Okay, unakaa Arusha. Kazi zako unazifanya vipi wakati hapa mjini? Hapa town ndio mambo yote, kurecord, kufanya video, wasanii wengi wako hapa, producer, ma director. Arusha kule sio kama hapa, nakuwa nyuma sana kwa upande wako. Chuge pia ni jiji lile. Tunasemaga Chuge pia ni jiji, kuna vizazi vingi kinaoma kule Chuge. Alafu pia Chuge pia kuna wasanii kibao, kuna producer kibao kale. Sema tu waga ni ile, unajua unzakuta labda msanii, amini au producer mkali, afahamiki. Lakini yupo Chuge. Unajua kwa Chuge kuna maproducer kibao sana. Na mimi naamini unaweza kufanyia ngoma kule, ukarekodi kule, ama kule pia kule kuna location kali za kushutia. Unajua ndio maana kuna watalii kibao Arusha. Kwa hiyo unaweza kurekodi kule ngoma kali, nikashuti ngoma kali kule alafu nikaleta ngoma mjini hapa Dar es Salaam. Unajua. Yeah. Okay, tukimalizia kwenye Bongo Star Search, ulivotoka sasa, maana ulifanikiwa kuingia, ulifanikiwa kutoka, lakini ukapigiwa kula tena ukarudi, sema ukufanikiwa kuingia grand final. Baada ya kutoka pale, yani kuna zile labda simu, umepigiwa ile kuonekana, ili kupa mafanikio yote au ni ulivondoka tu yani hamna chochote kichoendelea? Unajua ukishangana Bongo Star Search hiyo kidogo ni CV kidogo, na kwa sababu umepanda ka CV fulani, unajua? DMs zilikuwa kibao sana, simu zikawa nyingi sana. Ah, mwanangu, tunakuona. Unajua ukishavuka ni au kio mwakilishi wa Arusha. Ina maana tayari una wazifa fulani. Maana kuna wasanii kibao, afu na wewe pia ni kama umewakilisha. Kwa hiyo ni mwakilishi wa Arusha. Vitu viko kibao sana. Nasema simu ziite. Unajua, oh, vipi kuna show huku bwana? Kwa hiyo baada pale, kwanza baada ya BSS pale simu zilikuwa nyingi. Tukafanya interview kibao, tukapata kazi nyingi za kuperform same live, yani kwenye live band kibao tukapiga. Unajua tuna wasanii na magitaa yetu na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana baada ya Bongo Star Search. Ile ni platform kubwa sana na kila siku nitazidi kushukuru Bongo Star Search. Unajua ni platform. So mwaka huu tutegemee tena, kwa sababu mwaka jana tukufanikiwa kuchukua ushindi, mwaka huu tutegemee kukuona tena au shapita basi? Kwa mwaka huu mashabiki sasa wajue, wakae tayari wanakusubiria kwamba Rapperton, maana ulikuwa na mashabiki wengi, ni jaribu kufuatilia matukio yako, comments za watu kwenye IG ya Bongo Star Search, walikuwa wanakukubali mpaka kukupigia kula. So kwa vile kuchukua ushindi, sidhani kama walijisikia vizuri of course. So
mwaka huu sana nataka kusikia kwamba utarudi au mashabiki wajiandae kusubiria au umeamua kuachia kombe? Da, kwanza najua kuna mashabiki bao niliongeza sana kupitia BSS. Na nahisi bado nitazidi kuongeza tena. Kwa hiyo BSS mwaka huu surprise. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, unaweza. Unajua ni surprise. Kwa hiyo mashabiki wangu toka kae mkao kula, unajua vitu viko viki bao vinakuja. Kwa hiyo surprise kwa mashabiki wangu. Unajua tena ndani ya mwaka huu. Yeah. Okay, ni msanii gani anakuinspire? Msanii anainspire kwanza hapo kibao sana, unajua maana mimi napendaga favorite kwamba kama ni wawili mmoja watatu wasema bwana. Alafu kwanza mimi nafanya aina nyingi sana za muziki, unajua. Na kila mwaka au kila muda fulani kuna wasanii kibao nazidi kuinspire. Yaani kila siku nazidi kuongeza idadi ya wasanii na inspire. Lakini kwa haraka haraka kuna wasanii fulani hivi wanyamwezi sana. Unajua mimi mnyamwezi mwenyewe, kwa na bidii ndio na wasanii fulani ambao tunaongea lugha moja. kwa wasanii haraka haraka kuna chali fulani hivi mnyamwezi sana mpya anaitwa Ruga wa Nigeria. Omalay Mona Giant, African Giant, Burna Boy. Bongo. Mbona tunakimbia? Tunakuja bongo. Maana kimi muziki wangu gani nafanya nani na wisha na muziki wangu waga international sana. Kwa hiyo kanaangalia wasanii wakubwa zaidi ambao wananiinspire. Unaona? Siangalii sana kwamba hapa tunasija kuwa msanii wa ndani. Lazima niwe msanii kote kote. Kibongo bongo na wasanii kibao wananiinspire. Kuna kina Young Lunya, Countryzy, Mapunch BMB. Unajua kuna muziki fulani ambao mitamu tunaisikia kutoka kwao. Kati ya hawa wili, Young Lunya na Countryzy, naomba unichagulie mmoja favorite. Sema favorite kabisa. kila mtu ana ladha yake. Of course. Mimi nataka tukumsikia mmoja Lunya and Countryzy. Kama useme bwana, huyu mmoja. Wote ni wakali. Sasa siwezi. Betona, nikataa niliona kwenye BSS ulikuwa una perform sana nyimbo za Countryzy. Yeah. And ulikuwa una mtag. Sasa naomba kusikia kwamba ulikuwa ni zile ni kujisikia tu au ni mtu ni favorite. Kwanza Countryzy kuna ngoma zake ambazo nilifanya. Kwanza nilikuwa na ngoma kibao sana za Countryzy, yani zipo kichwani nimezikariri sana. Unajua Countryzy ni msanii ambaye alikuwa bado way back sana kabla ya Lunya, unaona. Kwa msanii ambaye pia alinspire before nini trap zile tunaimba shuleni, unajua zile za kupiga madawati. Kwa hiyo tukao na kariri ngoma za Countryzy nini tukirap watu unajua. Kwa hiyo Countryzy ni ngoma kibao nilizi master kichwani, nikafanyia BSS. Unajua na ngoma kama trap kufanyia BSS na kutoboa si mchezo, unajua. Kwa hiyo Countryzy kwa fresh sana. Okay, tuendelee. Ndivyo tu. Pia Angrunya kuna ngoma zake nilizikariri nikazifanyia battle, lakini sio nyingi sana, ila Countryzy nilikuwa na ngoma zake nimezimaza. Okay, future yako nini sasa baada ya matukio yote uliofanya? Una wish ufike wapi? Da, yani mimi na big dream always, yani kila siku naombea Mungu anisaidie, yani nifike level fulani, unajua. Kwanza nikishakuwa msanii mkubwa sio nitaishije tu. Utaishije yani ni ndio ile utakuwa una nato. Unajua wasanii wakishakuwa wakubwa na wasanii fulani hivyo wana nato. Sasa kama utakuwa una nato, utakuwa unatuvimbia au maisha fulani unamaanisha maisha gani rafiki? Amna, maisha kuna nato. Unajua mimi kila maisha nishaikuyaishi, yani maisha ustaa ule tushawishi, unajua. Kwa hiyo yani kuwa star kuwa nini, yani unajua kuna mwingine anasemaga kuna ule ulimbukeni wa star. Unajua kishakuwa star anza kufanya vitu ajabu anajisikia na vimba na nata, ila kama usta mshauzoea au kupe shida ni jinsi utakavyoishi mwenyewe. Ila mimi my big dream na ni kuwa msanii fulani international, unajua. Yaani tushiriki sana kwenye matuzo ya huko wapi, unajua, aba BT, yani unajua mambo mafulani hivi, yani kuwa international artist na kuwa safi sana. Maana yake unapataga hasira sana kuona msanii fulani ile wasanii wanapiga ngoma alafu unaona hizi ndo nyimbo zangu mimi, yani mimi hapa ningekwepo hapa. Kwa hiyo na ile hasira fulani ambayo kile wanda yeye sitakuja kubonge moja la msanii international na nitawakilisha Tanzania 100%. Okay, le baadaye tutakusikia utatupa ladha kidogo, lakini kabla hatujamaliza nilikuwa naomba nikuulize swali ni kama so serious sana kwamba vipi sasa mahusiano yako ya kimapenzi, kwamba ni uko na ka girlfriend au wewe mambo hayo jinsi vile unajua wanyamu wengi wengi sizani kama wanakuwa na totoko. Nataka kujua sasa kwa mpendo wako inakuwaje, upo huko au haupo? Kwa wanyamu iswaga sometimes tunataka kuongea mahusiano kwenye video. Kwa
Kwa hiyo swala la mahusiano sipendi sana kulikagawazi sana, maana kimaneno nakuwa mengi sana, sinajua. Yeah, yani hivyo tu, lakini sipendi kuweka wazi sana mahusiano wangu. Naoga ni surprise kila same. No, ina, oh, kuna watu, unajua kuna mashabiki zako wengine wanapenda date na wewe, au sio? Sasa unapojiweka bwana mimi niko single, unakuwa force. Sasa unapokuwa unasema mtu anashindwa sasa anakufuata au kuacha hapo tu. Yeah, hiyo kawaida ya msanii inabidi kidogo wasikujue sana, yani ni kawaida ya msanii, au sio? Inabidi wasikujue sana, labda ujamaa hivi na hivi, sinajua hivi na hivi. Kwa inabidi kidogo, yeah, yani wasikufahamu sana. Hiyo ndio sifa ya msanii. Watu wasikujue sana, japokuwa ni kioo cha jamii, lakini eh hey, inabidi kuna vitu vingine wasivijue jue sana, sinajua. Yani ipo hivyo jamani. Kwa sababu sana kuongelea mahusiano sana. Yeah. Maana yake mahusiano. Okay. Okay. I get you. Ni director gani ambaye unaishi kufanya naye video? Director Bongo au nje? Bongo. Ah, Bongo kuna Adam Juma, makini legend fulani ambaye ni mkali sana, kuna kina Jose, makini kuna rangi fulani anaoga na zipendaga sana, unajua. Kama kuna msanii, I mean kuna director fulani wa Nigeria anaitwa Dami Twinch. Dami Twinch kila siku anaoga na samaka, ah, director huyu safi sana. Maana kuna ana rangi fulani hivi anazipenda sana za Kinyamwezi, unajua. Sina nielewa kusema za Kinyamwezi. Yeah, iko hapa Bongo Bongo kuna kina Jose. Jose yuko fresh sana, naona Jose anafanya kazi nzuri. Ya, alafu pia kuna director wangu mmoja mkali sana kutoka Arusha, na mimi namwamini sana. Na tunakuja naye muda si mrefu, ni Chimbo. Anaitwa director Oki. Noma. Kwanza kuna video yangu mmoja tayari mshoot naye, yani bonge moja la siliongelee sana. Kwa hiyo surprise. Ni msanii. Msanii wa Bongo. Mmoja tu ambaye una wish. Au wengine najua unaishi kufanya kazi na watu wengi, of course. Sana nataka yule mmoja, sima mmoja huyu nikimpata. Ah, msanii anayeishi kufanya naye kazi collabo Mario. Yo, Mario sana. Maana yake Mario kila muziki anafanya full msanii fanya ambaye anabadilika sana. Ya, kwa hiyo Mario safi sana. Japokuwa kuna wasanii kibao, sio unajua collaboration ni kila kitu. Kwa hiyo lazima kutokea pia nikafanya na msanii mwingine Kantruizi, kina Juksi, unajua? Yaani wasanii hapo kibao sana tunaishi kufanya nao collab, lakini Mario pia anataka fix fresh. Japokuwa na wengine wapo. Yeah. Hivyo. All right, metisha sana. Nipe tano kwanza. And kama hujamaliza sasa nilikuwa naomba utupe raza kwamba nimeona hapa kuna gitaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukusikie sasa, mkuja na nini, unataka kutuonyesha nini, mashabiki, watazamaji wa MJ Online TV. Tunakusikiliza. Uwanja ni wako. Karibu. Ah, wewe tupe vivyo utakavyoona ni kwamba hii nikipiga na uwa. Si tunataka uwe. Nataka ni uwe. Ngoja niwape ngoma yangu fulani hivi ya kitambo sana, hiyo ngoma yangu kinyamo hii sana. Ah. Yeah, skiza, we buy shoes, we buy jeans, my Mercedes Benz with my black jeans, my mate, I got many jeans, I mean it swag like, it's like it's 2 chains, we ramble wanna kuja, keep on a pacer, so we jabu kumonga, they move a rosa, and a posa, kwangu siwe kosa, I mean I'm funny poor, wala sifanyi makosa. Okay, lakini angalia kamera sasa, utokuone sahihi, tuangalie kamera. Okay. Hii hapa sibi nifanye rap nyingine fulani hivi ya kimapenzi. Hii ni kwa ya maumivu kidogo, si unajua? Ya hisia sana jamani. Twenzetu. Wait kidogo tuseti mitambo. Yeah. Friend in need. Is a friend indeed. Every day when it danganya kapo mpende kid. Mina zani hivi, kumbo nafanya vile. Nakupa true wasema na kufanya usile. Wanida da danganya, wanichanganya. Unafanya vitu mbavu siji waifanya. Warudu siku sana, pombe tuko sana. Tena mna gana, mna kumba tana soft. Nimeku misi mpaka basi. Hembu cheki mwenzako stuli klasi. Na moyo wenda kasi. Hembu cheki na anza kufuta nyata like wasab G. I miss on the video. Interviews I could call on the radio. That I'm the one in a million. So what the nine and pens walk is Robert Town. Okay,
Okay. Hivi unajiandikia mwenyewe na kuandikia nani? Nani anahusika kwenye mistari? Kwenye audition ni mwenyewe, mimi najikubali sana mwenyewe naandika. Siko vizuri mtisha. Eh? Mtisha uko vizuri na kusikia. Mimi pia gani nasemaga ni mwandishi, nafanya rap. Tunafanya afropop, unajua. Kwa hiyo lazima kidogo uandishi mzuri sana. Unajua ukishakuwa rap lazima una maneno mengi sana, maneno mengi. Sasa ya shum rap afa nafanya afro. Kwa hiyo maneno yapo kibao sana. Kwa hiyo Rapperton. Rapperton Fire, sio? Rapperton Fire. Bwana IG unaweza kunipata kama Rapperton Fire. Pale Rapperton R A P P A ton underscore fire. Yeah, hivyo nani. Wagwan, ile ni. Wagwan. They call me Rapperton. Rapperton Fire. All right, mwanangu umetisha sana. Thank you for coming MJ Online TV.